Hii Kenya kuna kabila tatu. Uwezi fanya kitu bila hao. Miaka zote kuna Kikuyu, kuna Mkale na kuna Mjaluo. Hizo zingine ni others. Zote zimebaki ni others. Mukisi ni others. Mukama ni others zaidi. So, nimeona sahi, Uhuru Muigai Kenyatta, yes, aliongea, wengine akasema wajui Kiswahili, Uhuru akaongea baka na Kikuyu, akaenda kwa Inoro, akaongea, akasema musupport, huyu mzee, akuwa president, 2022, wakasema Raila ni mzee. Wakasema wataki Raila Amolo Odinga. Ati Raila Amolo Odinga ni mzee amezeeka, hawezi kuwa president ya hii Kenya. Sahi kimeumana. Ati wanaweka mkutano after mkutano after mkutano after mkutano. Mutaweka na bado. Na bado Kalonzo Musyoka. Unataka baba Raila Amolo Odinga akusupport 2027. Na mimi nilisanga kwako penye umezaliwa kwako kwake. Ai. Kalonzo kwako. Ai. Penye umezaliwa. Nyumba zinabomolewa. Umezaliwa kwako kwa, yani kwa mama yako. Na mimi najua wewe wako na dawa hiki ni watu wili peke yake. Wakamba na Wakisi. Hey! Wakamba na siku hizi ya Wakisi. Wakisi kwa juu kusina Wakamba. Hata angetuwa na dawa mapolisi wote wakara hia akasinwa kuingia kwake. So tutakuamini uko na nguvu, utatoa nguvu yake. Sasa tuseme tunaenda maandamano na tukuweke mbele Kalonzo kwa mbele. Kama ni mbaya, ni mbaya. Kalonzo uko mbele. Tunaenda State House. Ni maandamano, tunakuwa mbele. Bwana Kalonzo atoka mbio. Atatoka mbio. Kama hii ajana tu peke yake, hii ajana. Ametuonyesha kama kwake ameshindwa kuenda. Abu niambie Kalonzo Musyoka ameanza campaign. Ambia aende Mount Kenya ataingia. Tukwe ataingia Mount Kenya. Ataingia Kisi. Hawezi. Kama kwako. Kwa kwako, you are being stupid. Kwako. Order member, order member. Kama kwako. Umeshindwa kuenda. State House Kalonzo utaingia. Na hii mama unakuja hapa sijui ati Maina Jenga. President. Wakikuyu wa support Maina Jenga. None and void. Hiyo ndio unajua. Hiyo ni ujinga na ujinga kubwa. Bwana mimi naomba kwa unyenyekevu. Raila Amolo Odinga. Tuta si nimeanza tu kuongea sasa hivi bwana. Dakika moja bwana. Sawa, dakika moja. Ushaongea mama. Raila Amolo Odinga. Baba Jacob. Ndio tutoe Ruto in 2027. Tutafute mtu ako strong. Mimi na akili yangu ndogo, hata mnasema Wajakoya anavuta bangi. Wajakoya hakuna akili tamamu. Yaani Wajakoya kwa president ya Kenya sio muoga. Ama Eugene. Lakini sio msalia mdawe na koti kubwa. Huyo hawezi kwa. Hata sisi siku moja tumekubali kusupport, tumekubali. Baba akisema tusupport, tutasupport. Lakini tutaangalia, tunakusupport. Wewe pia uko na nguvu. Unaweza kia kila mahali. Ukifanya campaign. Sai manyumba zinabomolewa. Yaani William Samoei Ruto akitoka Kenya, baki lifanyike. Lazima kitu ifanyike. Nakumbuka wakati wa maandamano, tulikuwa tunaenda maandamano. Baba akipanga maandamano, Ruto anatoka. Ulikuwa na nani vitu tutafanywa?
Sai, Ruto ameenda kukopa pesa nje. Wa Kenya tunateseka bado. Ndio deni zinaongezeka. Na mimi kitu nimesanga. Ati Ruto amepiga hesabu akaona pesa anazana kuchukua deni. Ataenda China. Mimi Omosh atachukua deni ya China. China. Ruto waje kutupima akili. Kilo kama ni mbaya tuongee tu, tuseme tu kweli ni mbaya. For example, hizo manyumba zimebomolewa. Hao watu wako na watoto. Tegemeo baka nyumba ya 800 million inabomolewa. 800 billion inabomolewa. Na mimi najua wenye wako na hasara. Wenye wakama hana hasara, hata huko ni kwao. Lakini wenye wamebomolewa nyumba huko sio wakamba. Wakikunywa wengi. Jua lijua wananunua nyumba bei rahisi.